السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بس هبا لو نزومزا ونزووني ambao walikwenda wakaenda kuhamia Zanzibar ambao wamezaliwa nje ya Zanzibar wakaenda kushahidisha pale na ikawa moja katika changamoto kubwa sana dini. Unazuoni mbalimbali wengine tarashi zao hazimo lakini hawa tuliopata tarehe zao tutajaribu kuzungumza. Mmoja wapo kama huyu Sheikh Muhyiddin bin Sheikh ibn Abdullah al-Qattani, huyu mwanazuoni alizaliwa Somali. Na baadaye akina kusoma sehemu za Lamu na Mombasa, na baadaye Sheikh Sultani alipohamia maskani yake Zanzibar akaja zake Zanzibar kahamia Zanzibar. Mwanazuoni huyu akawa ni kadhi wa mwanzo wa Sheikh Sultani Zanzibar. Kadhi wa mwanzo alikuwa huyu. Huyu mmoja hapo katika wanazuoni ambao kazaliwa nje ya Zanzibar. Alafu mwingine kuna Said Ahmed bin Abubakar Ismet. Huyu mwanazuoni vipi kazaliwa sehemu za Komoro, hakuzaliwa Zanzibar kabisa. Na akina Zanzibar na akawa mmoja katika makadhi wakubwa pale wa Zanzibar. Kuna mwanazuoni mwingine vile Said Ahmed bin Hussein al-Sheikh Abubakar Ismet. Huyu vipi mwanazuoni kazaliwa sehemu za Komoro na akenda Zanzibar akaishi Zanzibar. Na kuna Sheikh mwingine Sheikh Abdullah Sheikh Abu Bakar bin Abdullah Bakathiri, huyu mwanazuoni mkubwa sana na alikuwa mwanafunzi wa Said Ahmed bin Abu Bakar Ismet. Mwanazuoni huyu alikwenda baada ya kumaliza masomo yake sehemu za Makka, anafahamu akarudi tena Lamu, halafu akaanza kuongeza tena elimu zaidi akina Zanzibar na akawa mwanafunzi Azweli, alikuwa mwanafunzi na rafiki yake mkubwa sana Said Ahmed bin Ismet. Hawa ni katika wanazuoni ambao walikwenda wakahamia Zanzibar. Na vile vile kuna mtoto Said Omar bin Said Omar bin Ahmed bin Sumait. Sio Ismet, huyu mwanazuoni mkubwa sana, vile vile kazaliwa Mazija na akaenda kaishi Zanzibar maisha yake muda mrefu. Na baadaye tena mwishowe akarudi Komoro na kafia Komoro. Na kuna wanazuoni mbalimbali ambao walihamia Zanzibar kashahidisha, wengine tarehe zao hatuna, lakini tunazungumza hapa baadhi na tunazungumza vipi ilmu ilikwenda ikawa ilmu kubwa sana na ikaleta changamoto kubwa sana Zanzibar. Namna hii. Na utaona watu sehemu mbalimbali walikuwa wakienda Zanzibar wanakwenda kusoma ilmu. Na ilikuwa ni maarufu. Mara moja ilitokezea Zanzibar, ilikuwa na fatwa ilichukuliwa ikapelekwa Al-Azhar University. Fatwa ikapelekwa Al-Azhar University. Ikawa sasa ile fatwa imechelewa kurudi. Watu wakasema vipi, muda mrefu mimi labda sile barua zimepotea. Unajua zamani tupo kwa njia za barua, sio communication, labda imepotea hivi, muda umepita. Mimi ndio mrefu mkuu sana, akasema tunao watu hapa hapa, hebu tujaribu. Akapewa Said Ahmed bin Abubakar Bismet fatwa hii, na akaja kaandika yote kwa details nzuri sana. Baada ya wiki tu ile Al-Azhar, ile fatwa ile kwa Al-Azhar ikarudi, ile nafahamu ikarudi ile fatwa, kuja kuangaliwa zile fatwa namna zilikuwa zilizoandikwa. Hii kutoka Al-Azhar imefasiriwa vizuri sana, lakini aliyofasiri Said Ahmed Ismet ilikuwa imefasiriwa kwa fasaha kubwa sana. Kwa fasaha na ni imeelezwa kwa mjo mzuri sana. Basi walikuwa wanazuoni namna hii, hali kama ilikuwa kubwa sana. Vile vile ilikuwa mambo mengi sana, watu wakinakuuliza kuna kusoma ilikuwa Zanzibar. Nitakupa mfano South Africa Cape Town, kama hivi kutokea mzozo wa Islamu wa Sahara Gomora, kaandika barua kampelekea mufti wa Makka, tunaomba sisi muje kutupatanisha huko, tupo katika mashaka makubwa sana. Mufti wa Makka kaandika barua kamaandikia Said Ahmed Ismet Zanzibar, akamwambia kuna matatizo ya South Africa na kuomba wewe ndio katatue kwa Islamu. Islamu wenyewe wanagombana kwa ugomvi. Said Ahmed Ismet afam akamtuma mwanafunzi wake Sheikh Abdullah Bakathir, akamwambia nenda South Africa. Akafanya safari kaenda South Africa na akaenda kusolve problem ile, wakapatanisha magrupu na kasikizana, kakaa pamoja. Ilikuwa hali kama hiyo Zanzibar, kitovu cha ilikuwa wanazuoni mbalimbali, watu wanakusoma wakipata faida mbalimbali. Na baadaye ilipokuja miaka na miaka kupotea, ikaja katika stinati, wanazuoni wengi sana walipotea kwa kuondoka, wengine wakafa. Kwa mfano kwa shoshote, Sheikh Abdullah Saleh Farsi akaondoka akaenda Kenya, kuhamia Kenya. Moja katika wanazuoni mkubwa sana alikuwa huyu, akaenda kahamia Kenya. Na Said Omar Ismet vile vile akaondoka akaenda zake Komoro.
Said Omar Abdallah, Howard was more ham. Alikop, Hyuko Balba Muja, and Kokenda, Yuko Senzabara, Marco Senzan, Hakapakin Muja Pilot for Hyuko. Sheikh Suleiman Alawi alikufa September 1970. Huyu mmoja katika wanachuoni mkubwa sana, ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa Sikiti Gofu pale. Sasa ikawa wanachuoni wale wakubwa kubwa wengi washakufa na wengine wameondoka. Of course walikuwa mashekhe wengine, lakini vile vigogo hasa vilikuwa vimeshaondoka. Kwa muda mrefu imepita Zanzibar, wako mashekhe wamesoma mbalimbali, wengine walikuwa sio kujitokeza vile vile. Hata zamani walikuwa mashekhe wengine sio kujitokeza, hawatoi mihadhara mpaka wewe ndio ukasome kwao, ukae nao usome, wao kazi yao kusomesha. Kuna wengine wa mihadhara wakitoa mbalimbali, sehemu mbalimbali. Ilikuwa hali kama hivi, kama Sheikh Abdul Salam Salfasi, yeye alikuwa huyu toka mdogo alikuwa gifted kusoma, hata walimu wake wakamruhusu bado mdogo akitoa darasa, kwa sababu akuja kumjua kuna mambo mengine alikuwa akiyajua wao walikuwa hajui. Tazama hawa walivyokuwa maulamaa zamani, walikuwa hawana khiana wala haku huyu mdogo, walimsogeza toa ndio toa darasa. Unafahamu yeye ukimweka na wale wanazuoni kwa zamani pale alikuwa sio chochote, lakini wakishamuona huyu akili yake nyingine, walikuwa kimwachia kusoma kusomesha darasa Msikiti Gofu, akisalisha Msikiti Gofu katika age ya 18. Hali kama mara moja yeye akitoa mihadhara katika Radio Zanzibar Haleo, Said Sheikh Abdul Salam Farsi mara moja alitoa mhadhara akakosea kitu. Na yeye akishatoa mhadhara hutoka kuna zake Msikiti Gofu bali ndo akakusali na kusalisha pale. Kufika Msikiti Gofu pale, mmoja katika elimu yake akamwita Sayyid Habib Masam Allah arhamu, akamwita akamwambia, Sheikh Abdul, kuna kitu umekosea, umesema jisikaza katika nini? Katika mhadhara wako ulisoma katika redio leo. Nafahamu ambaye yeye Sheikh yani Habib Masam hakusikiza redio, kalitoa habari tu pale. Sheikh Abdul Salam akakubali makosa yake pale pale. Na pale pale kuna mtu akaja akamwambia Said Omar Bismet na kuita Malindi katika walimu wake wengine vipi, Mwenyezi Mungu arahamu bwana hawa. Akatoka pale pale bio kwa zake Malindi akapata habari zile vile, unafahamu zile zile, kwa kuna kitu ungesoma pale pale akakubali makosa yake, unafahamu. Na siku nyingine alipokuwa kutoa mhadhara mwingine akasema lile kosa lilotokea akalisahihisha kwa watu wale ambao walikuwa wamesikia. Hawa walikuwa wanazuoni, walikuwa hawana khiana na kuzungumza jambo likitokea wanakubali makosa yao, sio kugombana kutoa fedheha wakatukanana. Halikuwa hamna mambo kama haya kabisa, mambo kama haya japo kwa hakuna mitandao, lakini watu ilikuwa watu vile vile wakishimiana, wakiandika barua, mtu akimfuata mwenzake yule mwaje aje wachie huko amaje aje kufahamishwa bali kufahamishwa. Wana wazuoni wakubwa kubwa walikuwa wakisomesha wakikata fatwa kubwa kubwa, lakini still na wao walikuwa wakisoma. Ulipata kusikia hapo watu, mtu mwanazuoni mkubwa anasomesha na yeye anakwenda kusoma, walikuwa hajashiba elimu. Kiu elimu ni kama kuwa na kiu, elimu kuwa na kiu. Siku zote tulikuwa na elimu, tuwe sisi ambao sisi hatujasoma, tuwe na kiu ya kutafuta elimu, kusoma, kuwasikiza maulamaa, hapo ndio tutafaidika. Lakini tukae hivi hivi tutakuwa hatuna chote. Binadamu kama huna elimu unakuwa kama mtu maiti, hujui halali ndio haramu. Hii ndio kwa hali. Basi Zanzibar ilipita muda mrefu wanazuoni, tena baada ya kuondoka hawa ikawa kumekuwa kimya. Of course walikuwa mashekhe wengine wakitoa mihadhara ndio kidogo, lakini kuja, lakini Mwenyezi Mungu akajalia, akaja mmoja katika mashekhe huyu Shekhe Othman Maalim. Huyu shekhe alitoka sehemu za Kenya akaja zake Zanzibar. Sisemi kwamba yeye ni mwanazuoni mkubwa sana kuliko wote waliokuwepo, la, sisemi. Kuna kuhamia Zanzibar shekhe huyu ikawa moja katika vuguvugu sana, kainua mihadhara yake mashallah, akitoa hadithi aya za Qur'ani akizichambua mbalimbali, ilimeleta sura nzuri sana kwa Zanzibar, kwa mwanazuoni huyu kuhamia Zanzibar. Nchi mbalimbali kule kule South Africa wanamtaka, kwao kule Kenya wanamtaka, sio tu mihadhara akae pale pale, wanafahamu sehemu za Uganda, Kongo, Burundi, kote huko wanamtaka mwanazuoni kama huyu akae pale. Lakini kwa wapi? Kwa Zanzibar pale, kakaa pale. Zanzibar imefaidika, ina bahati kubwa kupata wanazuoni, nikusema kuzungumza kwa lugha hii. Samahanini wasije watu kanielewa kama mimi nazungumza kwamba yeye mwanazuoni peke yake mkubwa, lakini nasema moja katika changamoto kubwa sana ilikuja ikaleta ni Sheikh huyu Othman Maalim kwenda kuhamia Zanzibar, na ikawa maarufu mashallah, Mwenyezi Mungu bariki, dunia nzima maarufu. Hii Zanzibar imepata bahatika, imepata bahati ya kupata wanazuoni nazungumza mimi toka zamani, na imekuja sasa hivi vile vile kupata moja mwanachuoni kama huyu kuhamia Zanzibar. Hii ni bahati kubwa. Nafikiri sasa hivi karibu miaka 20 kwa Zanzibar naishi. Mara moja katoa mahadhara
sehemu za Tanzania bara, wakati ule rais alikuwa Alhaji Hassan Mwinyi, mhadhara katika msikitini na Sheikh Ali Hassan Mwinyi amstaafu rais alikuwa pale pale anasikiza mhadhara. Baada kumaliza mhadhara, basi mstaafu Ali Hassan Mwinyi akasema Wazanzibari wamebahatika tena na wanaya wivu kwa kupata mwanachuoni kama huyu, kijana kama huyu kwa elimu kama hizi anazotoa, ni bahati kubwa sana hii. Tunawasifu wanazuoni, sikokuwa sikumsifu mwingine kwamba ni hayumu, na wasifu wote waliokuwepo, na nawatakia kheri na naombea kila la dua, na Mwenyezi Mungu wanazuoni wawe kitu kimoja wote, wapendane. Sio watu kuchukua na maneno, majanga tunasikia sasa hivi, mtu kakosea kitu kidogo tu kimekuwa trapped, kinachukuliwa kile chokosea kinarushwa. Haijuzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unamjua, mpigie simu, sema mitandao, mpigie simu, fanya kitu fulani fulani. Sio leo kuchukua video zake ukaenda kuzirusha, haifai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni hawa ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima wakiwe istah na adabu, waheshimu wanazuoni. Haifai kabisa, kuna watu umedhurika, watu wameharibikiwa na kila kitu kwa kusengenya wanazuoni, watukana wanazuoni. Mwenyezi Mungu atusiri, atuhifadhi. Wasallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.